I tell you, sweetie, mrembo wa loka. Wewe. I love Ramona, bado yangu, bado changa. Sirio? So this is our last day. Nyumbani, we are supposed to start shika njia tukienda. So first stop tunaenda Kisumu. We have to go say hi to my sister-in-law. Alafu ndo tukikata twende kabisa. So tuhakikishe watu wa huku wote tumewasalimia. Tukienda hivyo tumeshika tukienda. And it won't be nice tumefika huku and then we don't get to Kisumu. It's just 2 hours. So why not? We have to say hi kwa wale ambao wako huku wote up country as we go back. So right now we just want to take breakfast. Alafu sisi twende breakfast stroke lunch. Alafu sisi yao twende. Sawa. Tulianza na kushughulikia matumbo yetu mwanzo ili yasingurume. Yani kiamsha kinywa kama nilivyoambia mavi yangu si mchache. Mnaona buffet hiyo ya breakfast. Alafu tulipomaliza wakatutilia dua ili tuwe na safari njema. Alafu bavi yangu huyo akatusaidia na begi letu aende lalo kule stage ili atutafutie shuttle kabla sisi hatujafika. Mavi yangu huyo akatubebea vizigo vyetu vingine. Mimi na mbaba yangu rara kwenye pikipiki yetu. Hao tukashika njia ya kwenda kule stage. Na stage ipo karibu na duka la wakwe wangu. Niliwaambia walikuja kuanza maisha upya huko nyumbani maana fedha zilikuwa kidogo chache, ikabidi watupishe sisi tubaki tukingangana mjini wao waje nyumbani. Na unaona duka la ondo hilo wameanza pole tena. Hapa watakuwa na hardware, wataika electronics na wataika vitu vingine tu hapa wakisukumia maisha yao hapo nyumbani. Tunawashukuru hao wazazi maana walikuwa hawajazoea kuishi nyumbani huku, lakini wali sacrifice. Wazungu wanakuambia they gave their sacrifice. Hebu tubaki tu hapo kwa sacrifice, kizungu hapana. Shuttle ikaja, sisi hao tukapanda shuttle yetu tukaingia mji wa Kisumu huko kwenda kumwangalia sister-in-law wangu, wifi yangu huyo. Nampenda huyo wifi yangu na ananipenda mimi pia. Mtamuona jamani. Hapo tulikuwa tushaingia Kisumu, tukashikishwa shuttle. So tulikuwa tunatembea tufikie hapo karibu na Naivas ile ya Kisumu ndo tuweze kupatikana vizuri na mume wa wifi yangu. Yani my brother-in-law ni hivyo. Brother-in-law wangu naweza muita hivyo. Sisi ndo tunajivinjari, tumekanyaga Kisumu. Hii ni mara yangu ya kwanza kukanyaga Naivas ya Kisumu. Nilikuwa sijaiona, ndo naiona kwa mara ya kwanza na naikanyaga. Babangu aliniacha nyuma, ngambia bebe, kumbe unataka kutafuta mke mwingine? Akaniambia hapana, ikabidi njoo mke wangu. Akaniliwaza kidogo hapo, nikasikia raha mwenyewe huyo. Alafu hapo huyo brother-in-law wangu alikuwa ashafika. Amekuja kutupika hapo, tukawa tunaika mabegi yetu nyuma ya gari ili tuende nyumbani kwa wifi yangu, tuende tukamuone yeye ameuleka Kisumu. Huko ndo kwake. Jamani, tulifika nyumbani salama salimini, yani tulishukuru. Tulienda tukachukuliwa hapo kwenye stage. Tukakuja kama privaters, tukakuja kama wageni wa heshima. Wageni wa heshima ni private people, privaters. Achaneni bwana. Ilipofika hapa jamani, ilibidi ni stopishe hiki kivideo maana wifi yangu alikuwa na wageni na wageni walikuwa na watoto. Sasa tusingejua kama hao wangependa kuwa mtandaoni, unajua, ikabidi tuwape heshima yao na kivideo cha leo kiishie hapa ili kesho ndo sasa niwaonyeshe video ya kesho ilivyokuwa, si ndio? Siku ya pili yake tulilala salama, tukamka salama. Nikaamka na njaa zangu, Mwenyezi Mungu. Si eti kwa kuwa nililala njaa, hapana. Wenzangu nilikula paka nikavimbiwa na tumbo kaenda kulala. Lakini ilipofika saa 12 asubuhi, ugenini kuna shida. Mali hujazoea huwa kuna shida, huwa njaa yanipata tu mbele ya Mungu. Ikabidi saa 12 hiyo asubuhi baba wangu aniletee kiporo na mimi ndo nipate zile nguvu angalau. Aliletea kiporo changu hapo, nikamwambia niletee na chumvi jamani na pilipili nijisikie nyumbani ndo nipate nguvu angalau za kusaidiana na vile vikazi vya nyumbani. Maana bila hivi mwenzangu angeniita mvivu. Huyu mgeni alikuja kwani haizi hata osha vyombo. Huyu mgeni alikuja haizi hata pika chai. Ilibidi mwanzo ni charge. Mnaona sasa mambo kama haya. Mwenyewe nilipopata nguvu zangu, nilipojichaji mwenyewe battery full hapo, unaambiwa battery limejaa kama ni bando zimejaa hapa za kufanya nifanye kazi kama fiber vile. Wewe
Unaona mambo chap chap. Nilipokuwa nimeshiba, nikawa nimeshiba, hapo tukaosha vyombo huku wifi yangu akingangana. Yule ni kazi ni ya wifi yangu na mbaba wangu. Hapo wakiendelea kula breakfast, mimi nikamaliza kuosha vyombo. Babangu akajipigilia breakfast hapo, ili tulikuwa tunataka kutoka twende tukaone mbuga ya wanyama. Sisi ndo hao tukatoka hivi. Mimi nakwambia Kisumu niliitembea wewe, nikaona wanyama. Twendeni tukaone wanyama. Tulifika mahali kunaitwa Impala. Sijui hilo jina la pili, lakini nakumbuka hiyo Impala, naikumbuka vizuri. Tukakutana na huyu mnyama anaitwa ostrich. Ostrich kwa kizungu, kwa Kiswahili anaitwa flamingo. Kwa Kiswahili flamingo? Hapana wenzangu. Bundi. Si bundi. Si bata mwenzangu. Ndege mrefu. Acha tubakie tu hapo kwa ndege mrefu wenzangu, maana sijui anaitwaje. Mwenye anajua ataniandikia hapo chini kwenye comment section ndo nijue yaitwaje ostrich kwa Kiswahili. Ni mrefu, alafu ni mzito mnyama. Hilo paja lake mwenzangu nilikuwa nimelipigia mahesabu tu, yani vile yumo humu ndani, lakini wangeniachia tu hapo. Nilikuwa nimeona kuku mkubwa mimi. Huyu kuku nimemwona ni kuku mkubwa. Mimi kama Mluya nilimuona huyu kuku ni mkubwa sana, naweza mkalia nikaridhika. Tukatoka hapo tukaenda tukaona cheetah. Cheetah ni chui. Cheetah, swara. Swara ni antelope. Swara ni antelope. Cheetah ni paka wa msituni. Sijui yaitwaje cheetah Kiswahili. Na huyu ni cheetah. Hata Kiswahili mwenye anajua cheetah nini aniandikia hapo chini. Mimi nimesahau mtu wangu. Msinijaji, lakini yani najaribu hapa kuelimisha. Kwa Kizungu wewe tafuta Kiswahili. Nikikupa Kiswahili wewe tafuta Kizungu. Maana moja wewe imepotea. Mimi lugha zangu haziendani. Kiswahili kikija, Kizungu go. Kizungu come, Kiswahili go. So huwa zinapishana hivyo. Mnamuona mwenye mnyama wenyewe huyo. Anayemjua huyu aniambie yaitwa nani? Huyu ni cheetah kwa Kiswahili. Sijui ndugu yangu, hata msiwadanganye. Alafu tulipotoka hapo tukarudi tukamuona yule mnyama wetu. Huyu akia Mungu jina nalijua hili. Si bundi, lakini ni hapo karibu. Mbuni. Ostrich kwa Kiswahili anaitwa mbuni. Mbuni ostrich kwa Kiswahili anaitwa mbuni. Tukaenda tukamuona mbuni, alikuwa yuwala. Na chui kwa Kiswahili anaitwa duma. Kama si duma sijui, lakini I'm very sure chui anaitwa duma. Na huyu ni monkey kwa Kiswahili anaitwa Okay. Oh Jesus. Jesus. Twende turudi tu hivi. Ile kisanga ya kufukuzwa na buffalo mimi huaga naona tu kwa TV. Hapana. Ben, you are supposed to be just polite to visitors. Ben, you just be polite to people who visit you. Don't treat visitors hivyo. Hapana. Mbona amejamu mtu? Alafu tukakutana na Ben. Huyu Ben alikuwa na hasira, waweza sema alikuwa yu atudai. Ushaona mdeni wako vile akikuona ana hasira, ndio Ben alivyokuwa. Waweza sema alitukopesha, tumekata kulipa, sasa hivi tumemfuata. Alikuwa na hasira. Mimi hata namshangaa Ben, hatujui hasira za kwanza nini.
Wewe karibisha wageni vizuri. Ujui mgeni njoo mwenyeji apone. Ujui labda tumekuja kukutoa hapo. Lakini wewe una hasira. Hasira za mkizi, furaha kwa mvuvi. Furaha kwetu tutakuacha hapo umefungwa. Sisi tuenda zetu Ben. Bye. Wewe baki hapo na hasira zako. Usizoe kuwa na hasira baba. Tulia, kuwa mtulivu angalau. Uangaliwe hivi. Labda hata tumekuletea ndizi umezoea kula manyasi. Sisi tutakuletea ndizi, wewe una hasira. Angalia sasa umekosa. Ungekuwa umetulia hivi na adabu zako. Umetuanzia na pupa. Alafu babangu hapo anataka kumfanya yeye pia na huyo Ben ni wanaume wote wawili. Wangepimana nguvu, mimi ningemwacha huyo nikaenda. Si niliwaambia we have different type of specific man. Wewe hapana. Species. It is species of monkey. Different species of monkey. Mmeona sasa hapo kuna tofauti mwingine huyo pia ni monkey, kwa Kiswahili nyani. Wako tofauti hawa. Tulipotoka tukaenda tukaona ma antelopes hao. Wale maswara ambao nilikuwa nawaambia ndo hawa hapa. Tuliona maswara, waangalia walivyo warembo. Hao walikuwa wameachiliwa nje maana hawana hasira kama za Ben. Hao si wabaya vile. Alafu tukakutana na mfalme mwenyewe, Simba. Lakini si Diamond Platnumz, huyu ni Simba. Huyu ni Simba mwenyewe, Simba marara. Mnamuona huyu ako na marara yake. Alafu hapo alikuwa na wake wawili. Mfalme lazima awe na wake wengi. Mimi nakwambia hivi, baba wangu akiwa tu mfalme hivi, nakwambia namwambia mtu wangu. 10, unaona? Mfalme ndio yuaruhusiwa. Nyinyi wengine wakwenda kujitundika wake wawili, mna ufalme gani? Wewe mwenyewe hata wewe si mzee wa mtaa, alafu waenda wana wake wawili. Kwa nini mtu wangu? Huna cheo, huna pesa, wataka kuwa mfalme vipi? Lakini hivi wataka kuwa wake wawili na wewe si mfalme, pesa huna. Wewe tulia mwanzo, wewe mfalme, kuwa na cheo kama cha Simba ndio uweze kuwa na wake. Kama unaona mambo si hayo, mimi naomba baba wangu akapata tu hivi cheo, naambia mume wangu haina haja, cheo nacho, mke wa pili na kuruhusu, nenda kama Simba vile. Unaona hawana shida, watu hawapigani. Lakini ingekuwa huyu Simba si mfalme, hawa wake wangekuwa wanapelekana kila siku, maneno mengi, hawaishi vizuri. Wewe ushaona waliolewa kwa wawili watatu kila siku maneno. Maana mume si mfalme. Mume akiwa ni mfalme, mama yangu, kila mtu maana kila mtu yajua hapo yeye mwenyewe ni malkia kivyake. Lakini wewe una taji, una cheo, tena unataka kuwa wake wengi wa nini? Tulipotoka tukaenda tukaona zebra. Zebra hawa ni donkey kwa Kiswahili. Wewe donkey nini? Donkey ni kizungu cha punda. Hawa ni punda mlia kwa Kiswahili, ndo zebra. Mbona mnataka kunitatiza nyinyi? Na wajua hawa vizuri sana. Punda milia, zebra crossing of the milia, the crossing of white and black kwa barabara. Hiyo hainihusu na wala sitaki kuendelea nayo. Tukaona zebra hapo, lakini tukaambiwa zebra ni wazuri, ni wapole, lakini pia nao wana mateke ya punda. Kwa hivyo usiwasongelee sana. Waweza songea tu hapo, lakini asione kama wewe umekuja kumthreaten vile. Asikushuku kama wewe ni enemy. Akikushuku ni enemy, anaenda yeye kuwa tu kama punda. Mateke utayapata, naamini yatakufaa. Kabidi tukae kando. Tukatoka tukaenda tukamwona mzee Kobe. Huyo mzee Kobe nikajikumbusha hapo nikiwa mtoto. Huku Mombasa kuna mahali kunaitwa Bamburi Nature. Kuna mikobe mikubwa hiyo, tulikuwa tunaikalia, tunaishika, tunapigwa vipicha vyetu vile. Tukatoka sisi tukaenda kuwa tulipata hapo kipicha kimoja, tulipata vipicha, tulipata mahali pa kupiga picha. Kabidi pia sisi tuchukue picha za ukumbusho. Hiyo ni bandi yetu, tunajiita hadi sisi Mrembe Bosi Band. Ndo sisi yao. Mrembe Bosi Band ndo sisi. Ukisikia Mrembe Bosi Band, wewe pia uje uingie, uje kutuona. Tunapiga band, si mchezo. Tunapiga band, unatuona kama hapo. Tukapata picha zetu za ukumbusho. Alafu kaingia mimi na mbaba wangu. Asante baba. Hapo tutaachia wavuvi.
Mwenzangu akawa anatuambia eti tuingie kwa boti. Mimi nikamwambia hapana mtu wangu, mimi mmezoea maji ya beseni peke yake. Tulipomaliza tukala ice cream, alafu sisi hao tukatoka, and nilifurahia kuona wanyama pia, kila mtu alifurahi. Tulipotoka tukasasa matumbo yananguruma, acha twende tukatafute chakula. Na unajua chakula Kisumu ni nini? Samaki. Bila kula samaki za Lake Victoria bebe, sidhani kama utakuwa umefika Kisumu. Ndio tukaenda tukatafuta mahali kwa kupata masamaki yetu. Tulienda huko mahali kunaitwa Dunga. Niliambia kunaitwa Dunga huko kwa fish. Tukaenda sisi ili tupate kula chakula chetu. Na tulifika kama kulikuwa kunataka kunyesha. Tulikuwa na bahati sana hatukunyeshewe, mawingu yalikuwa yameanza kufunga, baridi nayo ndio hiyo. Oneni samaki za Kisumu ndio hizo. Acha zile tilapia zenyewe tunalishwa za huku ni Mombasa za ponds. Sasa hizi zimetoka ndani ya Lake Victoria. Lake Victoria yenyewe ndio ile mara yangu ya kwanza kuisongelea na kuiona hivi kwa macho Lake Victoria. Yani namshukuru wifi yangu kwa kutukaribisha kwake. Ankaa mimi pia ni ile wakati nisomea biology yangu utasemekana alifika Kisumu akaiona Lake Victoria. Nani kwa hayo, it's your beautiful Mummie. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. Bye.